Habari ya jioni, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Leo siku tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi pamoja na maeneo ya pwani yote tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo kuzunguka ukanda wa Victoria pamoja na maeneo ya mkoa wa Tabora tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi pamoja na maeneo ya pwani yote tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo kuzunguka ukanda wa Victoria pamoja na mkoa wa Tabora tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo tunatarajia katika maeneo ya mkoa wa Morogoro. Maeneo ya mkoa wa nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Ruvuma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, ulikuwa nami Noel Mlay, tunakutakia usiku mwema.